Zara, mbona una haraka hivyo? Elekea wapi na leo siku yako kuu? Mimi sitaki kuolewa na mtu nisiyemjua. Acha, isitoshe mimi niko na mpenzi, nampenda sana. Alafu najihisi kama mbe nauzwa. Na siwezi msaliti mnavyotaka nyinyi, never. Zora, usifanye hivyo, tamdhalilisha baba kibidi kizima. Ashaandaa kila kitu, sio kama sina wale wengine asili. Nimfikirie? Alafu nani atanifikiria mimi? Vipi kuhusu hisia zangu? Vipi kuhusu ninachokitaka mimi? Isitoshe, sikumwambia baba andae lolote. Sasa makosa so yangu. Usifanye hivyo dada. Baba atakuwa sawa. Si wewe upo? Ona vile inatupeleka. Pesa kikosa leo unakesha, na kuna kesho. Tulia kidogo, ganga ya leo, na ukinge moyo wako, moyo wako. This far, we're gonna be okay. With wonderful scars that help us find our way. And when it gets dark and you cannot feel my faith, pick up the guitar and sing our song again. Heri ungenyonga tu. Haya ndio maisha uliochagua. Baba, shikamoo. Marahaba. Ni majaribu tu ya ndoa. Mwanangu, kuna tofauti kubwa ya majaribio na mateso. Hebu kidogo nifuate nikuoneshe kitu. Kwani hatufiki? Ushafika. Namuona yule kijana? Ndio. Ana nini? Yule ndiye ilikuwa anafaa kuoa. Jina lake anaitwa Karimu. Ni mtoto mwenye bidii na heshima zake. Na alikuwa anamjua vizuri sana tu. Na sio yeye peke yake. Mpaka wazazi wake. Tuliishi nao mjini. Kabla sijaondoka kuja kijijini kumuuguza mamangu,
na kumsaidia kulima shamba. Ndio nikakutana na mamako. Nilikubaliana na haya maisha na nikaridhia. Lakini sikutaka nyi wanangu kabisa muwe katika maisha haya. Nilikuwa nataka mtimize ndoto zenu na mufikie mbali. Mbali na haya mazingira tulionayo. Nilikuwa nikutafutie mtu wa kuweza kukusaidia na kutimiza ndoto zako. Wakati nilimpata ndio nilikupoteza. Haukuweza kunithamini na wala kunithamini nia yangu. Wakati uliondoka nilikaa chini nikazungumza na wale waliokuwa wale wa kwezo. Nikawaeleza kila kitu na wakanikubalia kumchukua mdogo wako kwa niaba yako. Kwa vile tulikuwa wakarimu na marafiki wakarimu. Hasa hii dadako amemaliza mtihani wake na amerudi kijijini kuhudumia masala ya afya. Haya ndio maisha ndio kutakia wewe. Eti, life is a journey na sina tafea. Takwaje lovely na sia tafea. How dare you compare me, sia tafea. They can only be me.